ni tukio liga ya mashujana ni kutawateba happy mashujaa day uchia saba Kenya Bonsi aba Nyankongo. Kwa semeza ichi kwa sori klabu ya Kisii Queens kiyo kia na chile tikiti yoko kwa sori ya National Super League ni goli tukoli ya lero bago sori ya kemina nukia bege tangani asege tiki ya Gusii Stadium wabuwa seba kongo ntaro yo Starlets chigoli sato asemo igo kwenyore la chipointi sato maega ye kemina nekemo chigoli cha Kisii Queens ni gocha nyara kwa chiko nyonsi guwamo na mwa sori ya Christine Mungina egento ago keromo coach Peter Ogechi. Mwale imekuwa poa, juu preparation yetu ilikuwa sawa, na tulikuwa najua tutapata first win home, juu ilikuwa tuanza last weekend, but game ikasukumwa mbele juu ya sababu zingine, but tulikuwa tumejisaiki, wasichana wako sawa, so tulijua tutapata first win home, na God pia amecheza part yake, tumepata point 3. Nadhani bado ni ball, juu nimekuwa player, sasa nimekuwa coach, I think transition imekuwa smooth. So naweza sema imekuwa tu rahisi ya sijapata any difficult, mambo imekuwa sawa, pia nilipata team fit, so haijakuwa ngumu, imekuwa tu smooth. Naweza sema kwa ball mistake happen, na mistake imehappen tumefungwa, so I think nita correct the whole team, juu mistake si ya mtu mmoja ama department moja, so nita rekebisha the whole team through training jipange in our next match. Pia ningesema pia ni asante juu our big team Shabana imeplay part kubwa sana. Juu nimecheza Shabana, wamenipea class, so sasa hivi nimekuwa coach, so pia nasema ni asante sana. Juu si rahisi kupata hii platform. Na pia uwanja pia tumekuwa na uwanja hapa. Nasema wameplay part kubwa sana. Ya juu timu mingi za mademu zina struggle, but ukiwa na timu yetu kuna vitu sahi ni past. So naambia our big team Shabana, thank you so much. Na fans pia nasema na asante, mekuja wengi. Na in our next match pia wakuja wengi. Yeah, na promise kuwafurahisha. Dane game ya leo ilikuwa ngumu kidogo kwangu. Kwa sababu wakati ya tulikuwa checking, I think mpinzani wangu alikata goalkeeper wangu acheze. So nimecheza pila goalkeeper. My striker ndiye imepita aende mchumani. Ukiona hata mabao amekuwa kifungwa pia sio baba inafaa fungwe, but amefungwa kwa sababu ana uzoefu ya kushika kwa post. Yeah. I think kitu ya kwanza ni kumekushwa kwanza kwa kipa wangu anarudi kwa kikosi. Kisha kuja kwa kikosi ata post morale, then next match pia niko nyumbani. I think ndarekebisha moja mbili kidogo, then nione nipate win.